wake. Bwana yeye nasema hivi kutokana na uchovu wa wiki nzima, wiki na mitikasi hapa na pale, leo tumekutana hapa kwenye msingi kuweka jiwe la msingi kwenye msingi wake, na huu msingi ni wa msingi sana. Naamini nyie ndo wajanja mnaopenda huu ujanja, na huu ujanja na uleta kwenu nyie wajanja. Je. Na mtaka cha mguni sharti ainame. Tuwabebe. Tuwabebe. Sikiliza hii hapo kwanza. Upo nyumbani unasikiliza na Citizen FM kwa burudani. Tuna enjoy na uliza buru. Noma sana. Karibu sana Young Paul. Shukrani Jazil. Nikuulize, kuna niliona pale title. Ndio. Ulisema interview ulifanya pale hapa tu. Na kumbuka. Ukasema kama Mungu wa Diamond. Ndio. Ndiye Mungu wa Young Paul. Ulikuwa unamaanisha nini? Nilikuwa namaanisha kwamba anayemfanya Diamond kushine ndo atakayemfanya Young Paul kushine. Muda tu ndo haujafika. Alafu kitu kingine naamini kwamba Mungu akunyimi vyote. Anaweza kukunyima akili akakupa adabu. Na hakuna adabu nzuri katika maisha. Adabu nzuri katika maisha hakuna kama adabu ya kuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Wote tuseme amina kwanza. Wote tuseme amina. Hai. Very good. Hapo sawa. Amina mama. Tuambie juu ya inaitwa iyaka yaka inamaanisha nini? Iyaka yaka tuseme ni kinogeshi cha wimbo. Ni kinogeshi cha wimbo. Kinyogeshi. Kinogeshi, unajua? Inatakiwa ujifunze taratibu. Mimi nilikuja hapa nikashindwa kuongea shembe teng, lakini sasa hivi na wembe teza kuongea shembe teng. Wote na walombo top. Na walombo top. Na walombo top. Mzimbi ting kama mimi naweza sasa hivi kuongea nini? Shembe teng. Okay. Lamba tada. Lamba tada. So inamaanisha nini yaka yaka? Yaka yaka ni kinogeshi cha wimbo. Ukitafuta kwenye maana utakesha. Maana yake kuitafuta utakesha na utaipata. Ina maana ni kitu ambacho tumetumika kunogesha wimbo. Kiasi kwamba msanii mwenyewe kaandika na hajui, Young Paul kaandika yaka yaka na hajui maana yake. Lakini kaweka ile wimbo unoge. Umeelewa? Yamba tata. Yamba tata. Hapo sawa basi. Basi humu wako una mpango gani yani kimuziki? Unajua kama tunapata siku ya kupambana, tujue na siku ya kupata na yenyewe ipo. Katika maisha kuna vitu ambavyo vinatakiwa tuviamini. Inatakiwa kutafuta watu. Unajua muziki unabebwa na vitu viwili. Cha kwanza ni kipaji, cha pili ni muonekano wa msanii. Unaweza usiwe na kipaji lakini muonekano wako ukakubeba kiusanii. Na unaweza usiwe na muonekano lakini kipaji kakubeba kiusanii. Si umeelewa? Alafu vitu vingine kama hivi hapo ndo vinafuatia nyuma. Sijui kucheza. Usijue kucheza na wewe ni msanii pia. Yeah. Kwa hiyo kwenye mpango wa muziki ni kupambana. Kama Mungu kaniweka hai, naamini hata siku ya kunanilia kupata nitakuwa hai pia. Unajua katika upambanaji huwa tujui kama tutapata, lakini waga tuna imani na mtu anayetoa ambaye ni Mungu. Kabisa. Lakini mimi ukumbuke mimi kama mimi naweza kuishi kama wewe lakini siwezi kuishi kama Mungu. Leo naweza nikaamka nikajiita mimi ni Willy Zaburu lakini siwezi nikaamka nikajiita mimi ni Mungu. Kabisa. Watu wataniona michi zinivo. Kwa hiyo kuna siku ambayo nitaitwa Young Paul na watu wataona yes, huu ndo tulikuwa tunamsubiri ili aje kutuwakilisha katika hiki kizazi. Hapo sawa basi. Hapo poa tena sana. Basi tuambie pale kwenye mtandao social media watu wakupate vipi? Yaani social media handle zako. Wakupataje?
Mimi sijawahi kuwachenga watu sana. Ukija YouTube utanipata Young Po, Young POH. Ukija Instagram Young Po official, ukija FB, kila sehemu Young Po. Siwezi nikawachanganya sana. Eh? Kila sehemu, nikisema kila sehemu hadi ukinua, ukinua mguu hivi. Young Po. Yes. Uko Po. Kwa hiyo nakumbuka katika hizi mitikasi za juzi kati hapa tulikuwa na show za hapa na pale, tulikuwa Imara Daima. Tumejaza watu pia, tukatoka hapa tukaenda Mombasa. Tumeweka rundo la watu kwenye msingi wa msingi, kimsingi zaidi tulikuwa na msingi wa maana sana. Yes. Pia katika hii route sikuwa peke yangu. Nilikuwa na watu. Hebu zungukeni, kuna watu wawili hapa wali njoni, njoni ambao wamelisimamisha ili jiwe la msingi. Wajitambulishe, unaitwa nani? Naitwa Majoka Music, yani king wa gospel dunia nzima. Majoka Music. Naitwa Danvo D. Hawa ndo watu, mnaweza mkaenda. Hawa ndo watu ambao nilikuwa nao, bila kumsahau jamaa wangu kutoka Migori anaitwa Migori O'Brien. Pia bila kumsahau wanangu sana kutoka Imara Daima kina Waiki, producer Breeze, director Tats. Bila kumsahau CEO wa kampuni ya Silver Movers, Abi Silver mwenyewe. Bila kumsahau mheshimiwa Darmon Segela na kakangu brother kipenzi cha wa Kenya anaitwa brother Kio, Kio cha jamii. Kwao ndo wanawakilisha Young Po katika hii Kenya.